tunaangazia muziki wa asili, muziki wenye utamaduni, hasa utamaduni wa Mwafrika. Kuna nyakati tumesikia watu wakiulizana hivi, muziki wa Kiafrika ukoje? Ama wengine wakijiita wao wanafanya muziki wa Kiafrika na wengine wakisema mimi ninafanya muziki wa Kizungu, ama kurushiana mawe, wewe unafanya muziki wa Kiafrika, mimi nafanya Kizungu, ama mimi nafanya Kizungu, unafanya Kiafrika. Leo tutaweza kufahamu muziki wa Kiafrika una sifa gani kwa mujibu wa taaluma. Niko na nani hapa studio? Baki hapo hapo. Tumerejea, karibu tena. Niko na Mwalimu Heri Kaare ndani ya studio siku hii ya leo, na tutaangazia muziki katika muktadha wa kitaaluma, kuweza kufahamu muziki wa Kiafrika ni upi na muziki wenye asili ya nje ya Afrika una sifa zipi. Wale wanaosema huu muziki wa Kizungu na wanaosema muziki wa Kiafrika, tutaangazia sifa hizo kitaaluma ili tuweze kufahamu kwamba hivi muziki unapoitwa wa aina fulani labda ni wa asili ya wapi. Yaani ukisema ni wa asili, unasema ni asili ya wapi? Karibu mwalimu. Asante sana. Tuko hapa kama Mwalimu Jacob alivyoanza kusema kuhusiana na mada ya leo, nyuma ya muziki, tukiangazia muziki wa Afrika wa asili. Unawezaje kufahamu na hasa ukitofautisha na aina nyingine za muziki? Nadhani hilo ndilo jambo tunaloliangalia kabisa. Na moja kwa moja tuweze kufahamu hizi sifa ambazo zinafanya muziki uitwe kwamba huu una asili ya Afrika, huu una asili ya Ulaya. Lakini zaidi sisi ambao tuko Afrika tunataka kufahamu muziki wetu una sifa zipi? Asante Mwalimu Jacob. Labda tuliangalie kwa mtazamo huu. Kwanza kwa watu ambao wamekuwa ni wanamuziki, akisikia tu kwaya inaimba au bendi fulani inapiga au namna gani ya muziki, anaweza akakwambia huo unatokea Caribbean, huo ni Marekani, huo ni Australia. Anaweza akasema kitu kama hicho. Hiyo ni muziki wa Korea au ni wa China. Kwa hiyo kukupitia tu masikio anaweza akakutajia kitu kama hicho kwa sababu amekuwa kwenye muziki, ni mzoefu kwa namna hiyo. Lakini labda tungependa kuangalia zaidi kitaaluma angalau kiasi fulani kama mwanzo wa kipindi cha leo. Muziki tunaweza tukauweka katika makundi makubwa, vipengele, tunaweza kusemaje, elements za muziki kama zipo 3 kubwa. Kuna melodia, kuna harmony na kuna rhythm. Tukimaanisha melodia ni ile sauti tangulizi, melodia inayokuwepo tunaanza kutunga ile. Lakini harmony ni ule wingi wa sauti, kwamba sauti haimbi moja tu, zinaimba nyingi, labda hata kama ni vyombo pia vinaimba vingi na sio kimoja. Hiyo tutasema ni harmony, sauti kadhaa zimeungana pamoja. Lakini pia jinsi zinavyoenda sasa, ule mtiririko wa uimbaji au wa upigaji wa vile vyombo tunaita ni rhythm au mkongosio, wengine wanasema pia kwa Kiswahili. Sasa hivyo vyote tukiviangalia ndivyo naweza vikatusaidia kutofautisha kwamba huu muziki ni wa asili ya mahala fulani kwa sababu wenye labda mwendo wao huwa uko hivi. Huu ni wa mahala pengine kwa sababu wenye labda mwafaka wa sauti nyingi zikiwepo huwa zinatofautiana hivi. Lakini hawa wa Afrika labda wao muziki wao huko kwa namna hii kwa upande wa melodia.
na vyote hivyo kwa ujumla wake kikubwa kinachojadiliwa ni sauti. Kwa sababu muziki ni mpangilio wa sauti. Sasa tunazipangaje hizi sauti ndipo hiyo rhythm iwepo, tunazipangaje sauti ndipo hiyo melodia iwepo, tunazipangaje hizo sauti ndipo ule mwafaka uwepo. Kwa hiyo kikubwa zaidi kinachojadiliwa hapa ni namna gani sauti zimepangilika. Ndio maana akasema wale walio wazoefu wa muziki kwa ile mipangilio, kwa sababu huenda alishaizoea masikio na akisikia tusema hao ni Wasukuma wanaimba hao, sababu anazielewa sauti hizo za Kisukuma kwa namna fulani leo kuzisikia, ameziregister kwenye akili yake. Kwa hiyo ni jambo la kwanza kutafsiri namna ya mipangilio mbalimbali ya sauti katika uasili wake. Ndio tunachoweza kukiweka angalau kama mwanzo, utangulizi tunapojadili habari ya muziki wa asili Afrika. Labda sasa twende kwenye asili yenyewe tuanze kuiona pia. Tujue kwamba muziki wa Ulaya na wenyewe umechukua muda sana kukua, tuseme kitu kama hicho. Umepitia hatua mbalimbali. Tunavyosikia leo sivyo ulivyokuwa miaka 100, 200, 300 iliyopita. Kwa hiyo wenyewe amekuwa kwenye mapito fulani hivyo amepitia. Wakati mwingine wanaweka hata vipindi wanaviweka katika muda fulani. Nafikiri kila mmoja amekusikia habari ya kwamba kuna muziki unaitwa wa kipindi cha classic. Sasa classic ni muda fulani ambao umewahi kuwepo kati ya miaka fulani mpaka mwaka fulani. Sasa muziki uliofanywa kwa wakati huo ndio unaitwa kwa jina hilo. Kwa mara nyingi ile muziki ni wakati fulani. Umekuwa na muziki kama baroque na yenyewe kwa muda wake, imekuwa na renaissance. Kwa wanavyo vipindi kadhaa ambavyo muziki wao umepitia. Unapokuja kwetu Afrika, vipindi hivyo vipo kwa sababu haviepukiki, na kwetu muziki umekuwa kwenye vipindi hata kama hatukuweza kudokumenti, kuweka maelekezo kabisa kwamba muziki wetu kuanzia mwaka fulani mpaka mwaka fulani mambo yalikuwa ni hivi. Kinachotukuta zaidi Afrika ni kwamba ni pale ambapo tulianza maingiliano kati yetu sisi na watu wa Ulaya, na wao kwa sababu tayari walikuwa wameendelea wanaweza kudokumenti, wakaanza kudokumenti. Kwa hiyo tunaanzia hasa kutunza dokumenti zetu au muziki wetu tangu tulipoanza maingiliano nao kuliko sana kule nyuma. Na ukumbuke kwamba walipokuja wao sio kwamba walikuja kuendeleza muziki wetu, ni kama walianza kuubomoa na muda huo wakitufundisha ule muziki wao. Kwa hiyo utagundua hata namna ya kudokumenti pia sio nzuri sana. Kwa hiyo yawezekana vitu vingi vya kwetu kama Waafrika vimepotea, lakini hata vile vichache walivyoviweza kuvichukua walienda navyo kule kwao. Kwa lugha nyingine, ukitaka kuelewa vizuri pia muziki wetu wa asili kwa maana ya muda mrefu uliopita na sio kwa sasa, unalazimika kwenda kwenye nchi zao na hasa Ujerumani, kwa sababu wao ndio waliweza kudokumenti sehemu kubwa ya muziki wetu wa zamani zaidi kuliko hata sisi wenyewe na watu wengine pia. Sasa kilichotokea ni hiki kwamba labda tuanze na kitu kinachoitwa hizo sauti scale. Kwa kawaida sauti hii ni kisayansi. Sasa tumesema leo tunajadili kitaaluma. Nikiimba kwa mfano hiyo sauti niliyoimba naweza nikaimba nyingine inafanana na hii, lakini ikiwa juu au ikiwa chini. Sasa huo umbali kisayansi unaitwa octave. Na neno octave linamaanisha tu 8 kwa lugha yetu ya Kiswahili. Wakimaanisha kwamba kama nitaimba sauti yoyote, na ukumbuke kwamba kisayansi sauti ni matokeo ya mitetemo, labda sauti niliyoimba ya kwanza inakuwa ina mitetemo labda 200 kwa sekunde moja. Maanake nikiweza kuimba mitetemo 400 kwa sekunde au nikaimba mitetemo 100 kwa sekunde, hizo sauti zote zitafanana. Kwa kutoka mitetemo 200 mpaka mitetemo 400, hapa katikati huo umbali ndio unaoitwa octave. Au mitetemo 200 mpaka mitetemo 100, kwa sababu pia 100 ni mara 2 ya 200, basi huu umbali pia unaitwa ni octave. Sasa tunasema hivi, kwa kutoka sauti moja hiyo mpaka octave ile ya juu, hapo katikati kuna sauti nyingine ngapi? Hicho kitu kinaitwa ngazi kwenye muziki.
Sasa ngazi tuliozoea kuimba sisi waimbaji tunaimba do re mi fa sol la ti do, utagundua kwamba ni sauti zinapanda mpaka pale juu. Umeanzia do mpaka pale do ya juu. Ukiimba hii do ya chini ile do ya juu vinakuwa vinafanana. Ni kweli kuna tofauti, moja iko chini nyingine iko juu, lakini ukizipiga kwa pamoja utagundua kwamba mfanano ni mkubwa sana. Sasa hiyo ngazi kutoka hapo do ya kwanza mpaka do ya pili, wewe kwa asili yako, sasa ndio tunakuja kwenye sayansi, kwa asili yako unazo sauti ngapi hapo katikati? Je, zipo 4, zipo 5, zipo 6, zipo 20? Kumbuka inawezekana kuwa na sauti nyingi tu hapo katikati. Kwa elimu ya sasa hivi tunaweza kuwa na sauti zisizopungua 1200. Kuna kipimo kinaitwa cent ambacho kinaweza kupima kutoka hiyo liemba do mpaka do, kunaweza kuwa na zaidi ya 1200 sauti. Sasa muziki wa magharibi au tunaosema wa Ulaya wenyewe kutoka hapo do mpaka hiyo do nyingine ya juu au ya chini yake wamegawanya tu sauti 7. Unaweza kusema sauti 7 au sauti 8, labda baadaye taeleza kwa nini 8 au 7. Ni kwa sababu hii do ya kwanza na ile do ya juu vinafanana. Kwa wanaweza wakaamua kuiondoa do moja, lakini kwa kweli zinakuwa ni sauti 8, na ndio maana ya neno octave lenyewe kwamba ni 8. Kwa wao kutoka do re mi fa sol la ti mpaka hapo do wamegawanya sauti 8. Unaweza kusema hivi, je, hapa kwetu Afrika au hapa kwetu Tanzania, nafikiri tutumie Tanzania zaidi kwa sasa, tunayo makabila zaidi ya 120, zaidi ya 120. Sasa je, Wasukuma wao kutoka do mpaka ile do ya juu pale wamegawanya sauti ngapi hapa katikati? Je, Wakuria wao walifanikiwa kugawanya sauti ngapi? Kumbuka wanaishi maeneo tofauti, inawezekana mwingiliano haukuwa wa haraka kihivyo, kwa kila watu wana muziki wao na waliweza kuimba. Je, walikuwa na sauti ngapi hapo? Na ukumbuke kwamba utofauti wa wingi au uchache wa sauti itakuwa pia ni utofauti wa aina ya muziki mnaotumia. Kwa tunaposema muziki wetu wa asili, kama tulivyosema, tunaangazia sauti, mpangilio wenu. Kwanza mnazo sauti ngapi hapo na mnazipangiliaje? Hicho ndio kitakacho watofautisha ninyi na watu wengine. Na mfano mzuri mwingine ni kuhusiana tu na lugha zetu. Nikupe mfano mmoja kwamba Kiswahili tunaziita ni silabi A, B, C, D, E, F, zipo 24. Lakini kwenye Kiingereza wanazo 26. Sisi tunapungukiwa Q na X. Hatuna. Sasa kwa sababu tu tumezaliwa tunajifunza tangu chekechea Kiingereza, ndio maana hiyo X na Q ni rahisi kuzisikia na kuzitumia. Lakini right, kama usingelikuwa kwenye mazingira hayo, ingekuwa vigumu sana kuijua amesema nini anapotumia X au anasema nini anapotumia Q. Mfano mzuri bado ni hapa kwetu nchini Tanzania. Najaribu kuelezea mipangilio ya sauti na jaribu kutumia mfano wa lugha ili tuweze kuelewana vyema. Kuna makabila ukiwaambia ng'ombe, yeye atasema ngombe. Na unaweza ukamlaumu sema hivi imekuaje, kwani asikii kabisa anasema ng'ombe? Ni kwa sababu ile hiyo sauti kwenye kabila lake haipo. Mwingine atamwambia hebu sema vaa viatu, yeye atarudia kwa kusema vaa viatu. Unashindwa kusema kwa nini aweze kusema vaa viatu? Ni kwa sababu ile sauti ya V kwenye mlolongo wa kabila lake au lugha yake, ile V haipo. Kwa lugha nyingine kwamba sasa hata kwenye mpangilio wa sauti, kama hawa wazungu wanazo sauti 8 kutoka do mpaka do, hiyo haimaanishi kila mtu ana sauti 8. Unaweza kuwa nazo 7, unaweza kuwa nazo 13 au ngapi. Sasa ni nani anaweza kuja na hoja kwamba makabila yetu ya Afrika walikuwa na sauti 5 tu, au ni hizo 7, au ni 3, au ni 10, au ni zaidi? Sio rahisi. Lakini hata hivyo elimu inatuambia kwamba tulio wengi kwa asili sauti zetu ni 5 au 7. 5 wanaziweka kwenye kundi inaitwa ni pentatonic. Na mfano mzuri duniani watu ambao wanatumika zaidi kusimamia huu mfano wa sauti 5 tu ndani ya octave ni hawa wenzetu wa hapa Dodoma, wanaitwa Wagogo. Ya muziki wa Kigogo una sauti 5. Sasa kumbuka nimekwambia ndani ya octave moja kunaweza kuwa na sauti zaidi ya 1200. Kwa wao kuwa na sauti 5 maana yake ni katika hizo 1200
hizo 5 ndo zimetoka humo ndani yake. Maana yake ni kwamba kama kuna kabila jingine pia wana sauti 5, sio lazima wao wanafanana na Wagogo. Kama Wagogo walichukua ya kwanza, wakaja wakachukua ya 18, wakaja wakachukua ya 50, wakachukua ya 200, wakachukua ya 700, wakatengeneza sauti 5. Maana yake ni kwamba mwingine pia kama una sauti 5 bado zinaweza zitofautiana na zile za Wagogo, kwa sababu wewe ulivyozichukua ni kwa namna tofauti. Na wengine vitabu vinasema pia kwamba Waafrika sauti zetu ziko 7. Huwa tunatumia neno la kitaalamu kwamba ni heptatonic, kwa maana kwamba wote mnaoimba sauti zikiwa ni 7 kutoka do mpaka do ndani ya octave tunawaita ni heptatonic. Lakini bado kuwa sauti 7 haimaanishi sauti zenu pia zitafanana, zinaweza kuwa tofauti. Kama ambavyo pia hata Wagogo kuwa na sauti 5 na wengine kuwa na 5, bado sio kwamba zitafanana, zinaweza zikawa tofauti. Kwa tunaposema sasa muziki wa asili ya Kiafrika, tunaweka kwenye hayo makundi mawili, ama tunatumia sauti 5 au sauti 7. Hiyo ni kwa mujibu tangu walipoanza kudocument na bila kujali huko nyuma sana zilikuwaje. Lakini hata hivyo baada ya kudokumenti na muziki wa Ulaya ukawa umeanza kuingia huko kwetu na dini zimeletwa, wengi tulianza kutoka kwenye hizi sauti zetu 5, kutoka kwenye hizi sauti zetu 7 na kwenda kwenye mpangilio wa sauti zao wale waliokuja kutupatia huo muziki mpya. Kwa kipengele hicho cha kwanza tu tulikuwa tunajua sasa kwamba ngazi sauti zetu zimejipangaje. Kwa ili tujue muziki ni wa asili, maana yake ni pala ambapo huenda utatofautiana na ule wa Ulaya kwa maana ya mpangilio wa zile sauti zao 7 au 8, do re mi fa sol la ti do. Sasa za kwetu zije huenda na mpangilio tofauti. Hapo ni kigezo cha kwanza kwamba bila shaka huu muziki sasa ninaosikia ni wa asili ya Afrika au asili hata ya pengine popote, kwa sababu tu uko tofauti kwa maana ya mpangilio na ule muziki wa Ulaya. Aha. Ndio. Mimi naingia katika mazingira ya Wakristo. Yes. Ni mara nyingi sana na nimesikia kwaya mbalimbali wakiimba bila kujali wanapigaje muziki wao. Ndio. Lakini wanaimba katika ngazi yenye do re mi fa sol la ti do. Hata mazoezi yao wanakujaribu kufundisha sikio, ama wengine hawajui hata kwa nini wanafanya hivyo, lakini huwa wanajifunza do re mi fa sol la ti do ni mara zote. Kwaya wanafanya hivyo. Je, hii ni kusema kwamba hata hizo kwaya bila kujali utofauti wa ladha naoimba bado hawaimbi muziki wenye angalau kasifa fulani ka muziki wa Afrika? Asante. Ya, kwa kweli wakati fulani sifa inaweza ikawepo, ndio, au isiwepo. Kwa maana hii tulio wengi kama ulivyosema tunaimba do re mi fa sol la ti do bila kujali tunajua au hatujui kwa nini tunaimba. Ndio. Au hata hizo do re mi fa sol la ti zimetokana na nini. Ndio. Kwa wapo ambao tunazikosea hata katika kuziimba. Wakati mwingine kwenye kuzikosea ndio unakuwa Uafrika wenyewe sasa, ndio inakuwa asili. Yes, kwa sababu iko hivi, kama sijui kwa nini naziimba hizi na kwa lugha nyingine pia inawezekana hata sizipatii. Kwa lugha nyingine sasa tunazalisha kwamba sema kwamba yani yale makosa yaliyomo humo ndani naweza kuwa siyajui pia. Lakini sasa wale wanaoelewa wanapotusikiliza wanaona kabisa mbona kama wanaimba wanakosewa ni tofauti. Sasa na sisi tunajiweka kwenye hali kwamba hapana, yani sio tofauti, sisi tunaimba kikwetu. Yeah, kwa kuna namna nyingine kwamba kuna makosa fulani tunayafanya kwa kutokuzijua, inakuwa ndiyo asili yetu, na hii ni kwa sababu asili yetu hatuijui. Kama haujui basi hiyo kitu ambacho ukijui ndakuwa ndio chenyewe hicho. Yeah. Wachina nadhani wana msemo mmoja unasema kama haujui unakokwenda njia yote utakayopitia yani hauwezi kupotea. Kama hujui unakokwenda huwezi kupotea, sababu utakakofika ndiko huko. Kwa kama haujui unachokifanya yani yale makosa inakuwa ndio asili yako sasa. Yes. Kwa hiyo kusema kwamba haipo, inaweza kuwepo. Shida kubwa iliyopo ni kwamba huwa hatuna
vigezo sahihi vya kusema sasa Uafrika unaanzia hapa au asili inaanzia hapa inakomea hapa. Kwa makosa mengi tunayofanya ndio inakuwa ni asili yetu. Lakini pia tuwezi kusema sio asili kwa sababu hiyo asili hatujaiweka hasa vizuri. Kwa kushindwa kuweka vizuri tunaogopa pia kusema sio au kwamba ndio. Lakini mara nyingi kwa tulio waimbaji wengi wa sasa hivi yale sehemu kubwa huwa ni makosa kwa kutojua kila hasa kinachopaswa kufanyika. Ndio. Sawa, mara nyingi katika mazingira ya kileo ni ngumu sana kukuta watu wanamiliki vifaa vya asili zetu za makabila mbalimbali yaliyopo Afrika, hasa Tanzania. Na iwe ni katika mazingira ya ibadani ama ya kinyumbani. Si rahisi ukavikuta hivyo vyombo. Ndio. Zaidi kuna watu wanatengeneza muziki kwa kuprogram kwenye software za kompyuta ama keyboards. Good. Na kwa kusema hivyo niulize swali. Wanaweza kutengeneza muziki wa Kiafrika kutoka kwenye hivyo vifaa vya kisasa? Sio rahisi sana. Ndio. Labda nianze na keyboard. Keyboard siku hizi ina kitu kinaitwa pitch bend au pitch bender. Kama nilivyosema tangu mwanzo, kimba do re mi fa sol la ti do, hizo sauti 8 hizo. Lakini kuna sauti nyingi hapa katikati umezivuka zaidi ya 1000 zipo. Sasa wazungu kwa sababu ya kujua kwamba hizo sauti zipo na wanatamani ikiwezekana tamaduni zao ziwe na vitu vingi ndani yake, wanaweka hiyo pitch bender. Wakimaanisha kwamba unaweza ukapiga do alafu ukazungusha lile tile hapo kama inavyozunguka hivyo, then hii sauti inakuwa inapanda na kushuka kwa namna fulani. Kwa maana yake ni kwamba sauti zilizoko pale katikati zote wanajitahidi kwamba waweze kuzipata. Kwa hiyo ukiachana na hiyo, kwa kutumia vyombo tu hivi ambavyo tayari vimetengenezwa na western au watu wa magharibi, ni ngumu sana kutengeneza muziki wetu. Kama utaamua kutengeneza, maana yake ni kwamba wewe unapokuwa unaimba uimbe wewe na vyenyewe vikusindikize, lakini vikisindikiza kwa muziki wa aina yake ile ya Ulaya, lakini wewe ukiimba muziki wako. Yes, hilo linawezekana. Lakini kwamba chombo kikishatengenezwa kama ni keyboard, unapoibonyeza, ukibonyeza tu kwenye button yote imetengenezwa kwamba iweze kukupatia mitetemo labda ni 207 au 200 na ngapi. Kwa mpangilio wako utabaki kuwa ni ule ule. Kwa kinachoweza kutofautisha wewe kufanya muziki wa kwako ukitumia vyombo vyao ni wewe kuwa na muziki wako nao uimba na ukitumia vyombo vyao kukusindikiza wewe. Lakini kwamba utengeneze muziki wako wewe kupitia vyombo vyao sio rahisi, kwa sababu vile vimetengenezwa tayari kwa mfumo wa diatonic au wa chromatic, ambayo ni mpangilio wa muziki wa western zaidi kuliko wa kwetu, ambao tumesema pia unaweza kuwa na sauti 7 au 5 ambazo kwa ukweli pale kwenye mpangilio wa keyboard haupo. Ndio. Yes. Sana, shukuru sana. Mpenzi mtazamaji, hii ni Nyuma ya Muziki. Niko na Mwalimu Heri Kaare siku ya leo, na kwa wale ambao ni wazoefu wa kutumia vifaa vya muziki vinavyo program muziki, tunafahamu kwamba kuna vinanda ambavyo vinaweza kuprogram muziki lakini vimewekwa vyombo vya kimagharibi, lakini wameanza siku hizi kutoa, mwalimu wameanza kutoa vinanda ambavyo vina asili ya Kiasia. Kwa hiyo ni sisi wa Afrika hatujafikiwa bado. Hatujafikiwa. Kwa hiyo angalau sasa hivi wameanza kutoa vinanda ambavyo ndani yake zile ala ambazo wamezijaza mle ndani ni za Kiasia zaidi. Sawa. Na hata mpangilio wa kila kitu anajaribu kufanya ili mtu ambaye ni wa muziki wa huko na anataka kutengeneza muziki wa kule labda ajaribu kufanya. Sisi hatujafikiwa. Je, hapa kwetu sisi Afrika tuna mahali fulani ambako tunaweza tukapata mahali labda tukaenda tukajifunza ala zetu ambazo labda zimepotea, tuzifahamu ili labda na sisi kama hatujafikiwa na huenda tusifikiwe na sisi tuwe na elimu ya kwetu ya kutotosheleza, pengine tusihangaike na hivyo vingine. Asante.
Nashukuru umeweka vizuri kwamba hivi vitu vinavyotengenezwa kutoka kule Ulaya wanakuwa wameshaweka tayari wao mipangilio yao kwamba ikaeje. Kwa wakijua mpangilio wako na wenyewe wanaweza kukuwekea kwenye kile chombo ili uweze kuupata. Vyombo vyetu tunaweza tukavipata wapi hapa kwetu Afrika, Tanzania? Tuna kitu kinaitwa makumbusho. Ndio. Ya tunategemea, kwa kweli tunategemea, sisemi sasa utavipata, tunategemea tunapoenda makumbusho zetu zilizoko hapa, makumbusho Mwenge hapa Dar es Salaam au kule mjini Posta Dar es Salaam pia tuweze kukuta vitu kama hivyo. Ndio. Labda nianze na library kubwa ambayo iko pale South Africa, inaitwa ILAM, International Library of African Music. Ndio. Pale kuna vitu vingi vimekusanywa vya Kiafrika. Ndio. Katika ile library. Nakumbuka wakati fulani nilipokuwa chuo kikuu pia cha Dar es Salaam, tuliwahi kupata wageni kutoka kule ambao walituletea vitu kadhaa, na hasa tape mbalimbali. Walikuwa wamerekodi nyimbo mbalimbali za hapa kwetu Tanzania miaka ya 70, 60 hapo. Ya kusikia. Kwa unaweza ukazisikiliza ukajua kumbe wa Tanzania miaka ya 60, 70 walikuwa wanaweza kuimba hivi. Kwa hizo tape ziko kule South Africa. Binafsi nilibahatika kuzisikiliza kwa namna fulani, nasikiliza kabisa watu wa Tabora walikuwa wanaimbaje. Lakini sasa ni miaka ya 60, hapa ni karibu sana. Kwa angalau ile ndio tunaweza tukasema kwa hapa Afrika, hiyo ILAM iliyoko South Africa ndio library ambayo ni kubwa au ni makumbusho kubwa kwa muziki wetu wa Afrika. Tofauti na hapo, ukitaka kupata zaidi muziki yetu ya zamani zaidi, uende 1800 na kurudi nyuma huko, angalau Ujerumani sasa. Kwa sababu wao ndio waliokuwa wa kwanza kuja kurekodi hapa Afrika miaka ya 1901, 1800 na 90 kitu hapo. Baada hasa kuwa wamepata maendeleo yamekuwepo, ametengeneza ile gramophones, ndio wakaja. Na kwa kweli walipokuja kurekodi huko Afrika 1900 mwanzoni sana hapo, lengo lao lilikuwa ni kurekodi lugha, kwa sababu waliokuja walikuwa ni watu wa sayansi ya lugha. Sasa kwa sababu Afrika katika kuongea kwetu na nyimbo zinakuwemo majigambo na nini, tunaongea, wanarekodi lugha, lakini na muziki unachukuliwa. Kwa ukitaka kupata hata muziki tulikuwa tunaimbaje uenda zamani kidogo, sharti uende Ujerumani ukasome ndipo uweze kupata historia yako kwa gharama kubwa zaidi. Angalau kwa uchache nafikiri ni hivyo, lakini hii ni challenge kwetu sasa kwamba hata kwa sasa bado hatujachelewa. Hiki tulicho nacho tuweze kukidocument, huenda kitatusaidia kwa miaka 200, 300 ijayo. Basi hata ufahamika kabisa muziki wa Tanzania, pwani, muziki wa Tanzania kaskazini ni huu, angalau uende ikatusaidia kuliko kuendelea kuacha na kubaki na vilio kwamba hatuna tukudokumenti mambo yetu. Asante. Nashukuru. Hapa Afrika kuna nchi kadhaa, nitaiweka Tanzania sasa hivi kwa sababu ya kile ambacho huko duniani nje ya mazingira ya kiibada, katika mazingira ya kidunia ya kawaida, maisha ya Kitanzania ama ya nchi nyingine yoyote ya kijamii ya kawaida, wanamuziki ambao sasa hivi wanatumia nguvu kubwa sana kuusukuma uweze kukaa kwenye media na kwenye sehemu mbalimbali, kwenye sherehe na mazingira mengine. Tutakumbuka, nitanukuu kauli kwa sababu wakati fulani mimi na wewe tukiwa mbele ya Mheshimiwa Rais wa Tanzania, katika watu waliokuwepo pale, sisi tukipiga nyimbo za kizalendo kama Tanzania Tanzania, waliopewa kauli ya kutajwa kwamba nyie sasa mnapiga mziki ambao ni wa Mtanzania na naweza nikaenda nao mahali kokote, ni walioimba mziki wa Singeli. Turudi kwenye kitaaluma. Kule Afrika Kusini wana muziki wa Kwaito. Na Nigeria wanasukuma sana mziki wanaoita Afropop. Lakini zaidi tubaki kwenye mazingira ya Tanzania. Kwamba ikiwa Mheshimiwa Rais wa Tanzania
alitamka kwa ujasiri kwamba muziki wa Singeli ni wa Mtanzania. Yeah. Na binafsi nadhani sijausikia kwenye mazingira nje ya Tanzania. Je, tuna ukubaliano wa sifa za kitaaluma na hii Singeli kuwa ni muziki kweli wa asili ya Mtanzania? Okay. Nashukuru. Siku moja tutamwalika rafiki yangu mmoja yuko chuo kikuu hapa cha Mlimani, Dar es Salaam. Yeah. Wakati mimi nafanya utafiti wangu wa muziki pia na yale kwa akifanya utafiti wa Singeli. Ndio. Ya aje tusaidie. Kwa ni huyo mmoja namfahamu ambaye ameweza kufanya utafiti wa Singeli. Ndio. Na shida kubwa iko hapo kwamba kama ambavyo tulikuwa dokumenti vitu vyetu zamani, hata leo bado tuna hayo matatizo. Ni kweli kwamba muziki wa Singeli umeonekana kama ni asili yake ni hapa Tanzania, na ndivyo ilivyo. Na unajua huwa hakuna vikao vinavyokaa kwamba sasa leo tuunde muziki. Ni kitu ambacho tu kinaibuka kwenye jamii siku 2, 3, mwezi, mwaka, kunatokea namna fulani, basi mwelekeo unakuwa huo na inakuwa ni asili. Kwa hiyo tunaweza tukasema kweli Singeli asili yake ni hapa hapa Tanzania. Yeah. Na nashukuru umenikumbusha hiyo siku. Ni nafikiri wakati ule ilipokuwa ikitengenezwa kitu kinaitwa Royal Tour. Naam. Ya rais alikuwa akizunguka mheshimiwa na sehemu mbalimbali, wanachukua vitu mbalimbali kwa ajili ya kuifungua nchi yetu Tanzania katika mataifa mengine. Na ndipo muziki pia wa asili huo wa Singeli uliweza kupigwa, na akasema Singeli is going to America. Ya kwa kwamba sasa na wao wataweza kutuona. Lakini kwa wao kuchukua huo muziki wetu kwa kamera zao na uenda na kuhoji na kufanyaje, yawezekana sasa hivi wako busy kabisa wakijaribu kuchanganua, kujua tempo yake, speed unaendaje, vyombo gani vinatumika, na kila chombo kina sifa ipi na kinafanya kitu gani ambacho huenda sisi kama Watanzania hatujisumbui sana. Kwa huenda hivi karibuni utagundua kwamba kitabu cha kwanza kuandikwa hasa kuhusu Singeli kinaweza kuwa kimetokea Marekani na sio Tanzania, kwa sababu sisi ni muziki wetu, tunafurahia tu kuupiga, na tunafikiri kwamba hatutanyang'anywa, na kwa sababu tunajua mtu akitaka kufahamu lazima aje hapa. Lakini kwa maana ya kudocument na kuanza kufanya uchanganuzi maalum kabisa kwamba nini kinachotokea mpaka hii inaitwa ni Singeli, hii inaitwa ni Bongo Flava, hii inaitwa ni kitu gani, hatufanyi. Kwa huenda hivi karibuni ili uweze kupata degree ya muziki wa Singeli, sharti uende Marekani au usome vitabu vilivyotoka kule kwa wale watu. Kwa hiyo ni challenge kubwa kwetu wa Tanzania. Mambo yetu mengi tuweze kujua namna ya kuyadefine na kuyasemea kwamba hili liko hivi, kuliko kusubiri wao waje watuambie kwamba hiki kiko hivi. Yes, kwa unaweza nikaliweka kwa namna hiyo. Nashukuru sana. Mpenzi mtazamaji, hii ni Hope Channel Tanzania na unatazama Nyuma ya Muziki. Tunaenda mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde. Karibu tena, hii ni Nyuma ya Muziki, niko na Mwalimu Heri Kare, mimi ni Jacob Mang'ombe. Hii ni Nyuma ya Muziki na tunaongelea muziki wa Kiafrika ama muziki wa asili wa maeneo mbalimbali yaliyoko ya Afrika, lakini kwa kuzingatia sifa zake kitaaluma. Tunatambua kwamba miongoni mwa sifa ambazo zilikuwepo katika muziki wa Kiafrika, hata huo ambao uliweza kuwa documented, ni pamoja na kuwa na polyrhythms katika zile ngoma zao walizokuwa wakizifanya. Leo hii kuna watu ambao wanaamua kutumia hicho kigezo, lakini scale ikiwa ni diatonic pengine, ila tu swala la kwamba wana polyrhythms ndani yake, wana rhythm ambazo sana wakitumia ngoma wanajaribu kufanya zinakuwa zikiingiliana na kuchanganya sana. Kutumia kama kigezo
cha kuita huu ni muziki wa Kiafrika, ikiwemo watu wa Singeli. Tukija kanisani ni wale ambao pia wao wana program muziki kwenye keyboards, halafu wanafanya hizo polyrhythms sana, halafu wanasema ndio muziki wa Kiafrika. Je, taaluma inakubali hicho kitu? Taaluma, nashukuru umeweka mwishoni vizuri, taaluma inakubali. Ya taaluma haina shida, inakubali. Yeah. Na labda tuliendelee kulifafanua neno hiyo polyrhythm. Tunamaanisha nini? Ni rudi nyuma kidogo. Tuliposema hawa Wajerumani walipokuja wakarekodi muziki yetu, miaka 1900 nafikiri na 1 na 2 ndio walirekodi kwetu hapa nchini Tanzania. Wakarudi kwao huko Ulaya. 1928 ndipo dokumenti ya kwanza, unaweza kuita makala ya kwanza iliandikwa na mtu anaitwa Hornbostel. Huyu ni Mjerumani, mwanamuziki. Kwa nafikiri alienda akaisikiliza vyema ile muziki na akaanza kuandika anachokisikia kwenye muziki wa Afrika. Sasa mojawapo ya jambo aliloliongelea sana ndio hiyo raise hapo polyrhythm. Ya kwamba anasema sasa kwanza uelewe huyu ni Mjerumani ambaye amekulia kwenye muziki wa Kijerumani huko wa Ulaya na hakuwahi kusikia wa Afrika kabla. Anawasikia kupitia sasa recordings, hizo records ambazo amepelekewa. Kwa anajaribu kupitia kusikiliza kuweza kuchanganua ili aweze kuandika. Sasa anakuja na mawazo kwamba muziki wa Afrika kuna maneno mengi yanatumika, lakini akimaanisha tu hiyo polyrhythm, anatumia neno kama additive, akimaanisha kwamba ni kama kuna muziki zaidi ya mmoja ndani ya huo muziki mmoja. Yaani muziki mmoja unapokuwa unausikiliza ndani yake kuna muziki mingi. Kuna kitu kama hicho kwamba lete mfano mmoja, nafikiri ni hawa watu wa Karamajong walioko kaskazini mwa Uganda. Na kaskazini mwa Kenya bila shaka. Kama ni hapa Tanzania tungesema labda ni kama walivyo wa Masai kwetu hapa Tanzania na Kenya. Wao wana ngoma zao ambazo wanapiga, ndio kusoma wakati fulani. Wale wapigaji wanaweza kuwa wamekaa sehemu moja wanapiga zile ngoma na zinakuwa ni polyrhythm. Kwamba wanapiga muziki lakini ndani yake kuna muziki mingi. Sasa wewe mtu akaenda ukisikiliza unaona kama tu inakuchanganya. Lakini kwa sababu wao ni wazoefu katika hilo, huwa inatokea kwamba wanakuwa na makundi mawili yanayocheza. Wengine wanakuwa mita hata labda ni 20 30 wanacheza, wengine nao upande wa pili huku na wenyewe wanacheza. Wakicheza muziki huu mmoja. Na wale watazamaji wanaamua sasa wasikilize kundi A, watazame kundi A, watazame kundi B. Sasa kama wengi watahamia kundi A, maana yake hawa wa huku kundi A wamewashinda wale wa kundi B. Kama watazamaji watahamia upande huu, maana yake hao sasa ndio washinde kwa muda huo. Michezo miwili muziki mmoja. Yes, hawa wanacheza tofauti na wanacheza tofauti, lakini wakicheza ngoma hii moja ambayo ndio sasa ni polyrhythm. Sasa uliuliza kwamba kitaaluma inakubalika. Kitaaluma inakubalika na haina shida, lakini polyrhythm ni nini? Maana yake kwa sababu ni ngoma. Sasa kwenye ngoma wao kuna kitu, au kwenye muziki kuna kitu wakiita ni weak beat na strong beat. Mapigo yale mazito na yale mapigo dhaifu. Yanapatikana pia kwenye lugha ambapo kwa mfano Kiswahili nikisema meza, hii me inakuwa na nguvu kuliko za. Na uwezo ukasema meza, hapa unasema meza. Labda tulete neno lenye silabi 3 inakuwa kama nini? Kanisa. Ukisema neno kanisa, silabi moja kabla ile ya mwisho ndio inabidi iwe na nguvu. Uwezo kuweka uzito kwenye silabi ya kwanza au ile silabi ya mwisho. Uwezo kusema kanisa au ukasema kanisa, inabidi moja kabla mwisho ndio iwe na nguvu. Sasa muziki pia uko kwa namna hiyo kwamba kuna sehemu kunahitaji kuweka nguvu, kuna sehemu kunahitaji kuweka udhaifu.
Kwa tunaposema polyrhythm, maanake miendo tofauti tofauti ndani ya mziki mmoja, maanake kunakuwa na mchanganyiko wa mapigo hayo mazito na yale dhaifu yanayochanganya hayajakaa kwa mtiririko. Kwa wenzetu mziki wa namna hiyo wanauita ni irregular. Maanake hata kama ni kuimbisha hauimbishiki kwa urahisi. Tunapoimbisha unasema moja, ukimaanisha pigo la nguvu, then dhaifu linakuja, dhaifu linakuja, dhaifu linakuja tena la nguvu. Sasa inapokuwa ni polyrhythm, maana yake ni kwamba hayo mapigo ni kama yamechanganyikana humo ndani kuweza kujua ni lipi jepesi, ni lipi dhaifu, ni lipi zito, inakuwa ni sio rahisi. Sasa lakini Waafrika tuna uwezo wa muziki huo kuucheza katika huo mchanganyiko wake. ni kama tuna uzoefu nao. Tuna uzoefu nao, yani mwili wetu unaweza kanyumbulika kufuatana na hayo mapigo mchanganyiko kabisa. Na ndio maana inafikirika kwamba na kusemekana kwamba Waafrika wako more rhythmical ukilinganisha na watu wa Ulaya. Au tuko more musical ukilinganisha na wale wenyewe, kwa sababu wa uwezo wa kunyumbulika katika mapigo ambayo hayawezi kuelewezeka kwa lugha ya urahisi kwa kutumia muziki wa ule wa Ulaya. Kwa hiyo ndio maana ya polyrhythm, kwamba kunakuwa na mapigo mchanganyiko ndani ya muziki mmoja. Kwa taaluma inakubali, haina shida. Lakini sasa uende ukija kwa upande mwingine, ndipo utaangalia kwamba inapokuwa hivyo sifa zake zinakuwa nini. Maana yake itakufanya na uweze kuwa mchangamfu kwa namna hiyo kwamba kwa wakati mmoja uweze kufanya hiki, uweze na kwenda hiki. Labda nitoe niwe kusoma kitabu kimoja, mchungaji mmoja aliandika kama iron, sijui ni kusemaje kwa Kiswahili, ni kama ni kaneno fulani nasema ni kama anatupia kijembe wa Afrika. Anasema Afrika kwa namna ambavyo walivyo kimuziki, akatoa sasa, huu ni mfano tu kwamba fikiri kwamba unaanguka kutoka mwezini. Sasa mwezi uko juu, labda dunia iko chini, kwa maana ya muonekano ambavyo watu naona kisayansi, nafikiri huenda sio. Sasa fikiri kwamba unaanguka kutoka mbali, labda ni mwezini unakuja kuanguka huko duniani. Sasa unapokuwa unaanguka hapa katikati, labda ikatokea sasa, hiyo ni muujiza fulani, kukawa na muziki hapa katikati ukawepo. Anasema Mwafrika ikimtokea kitu kama hicho, anaanguka, akifika hapo katikati akakuta muziki, anaweza akaanza kucheza hata akasahau kwamba alikuwa anaanguka. Baadaye ndipo aendelee na kuanguka kwake. Hii nataka kuonyesha tu kwamba Waafrika tuko more musical, kwa maana hiyo polyrhythm. Unaweza kufanya vitu vingi ndani ya muziki kwa wakati mmoja kuliko wenzetu, na taaluma inakubaliana na hicho kitu, na ni moja hapo ya sifa inayotenganisha muziki wa Kiafrika na ule wa Ulaya. Yes. Nashukuru sana. Ndio. Sasa tumeongea kitaaluma. Pengine tungemhitaji mchungaji aongee kiroho. Sasa mimi ninataka, kwa sababu sisi wote tunaabudu, tutagusa kidogo kiroho. Sawa. Imetajwa na wanamuziki wanaofuatilia mambo ya kiroho kuwa yale mapigo mazito na madhaifu ambayo umetoka kuyaongelea yanapobadilishwa mpangilio wake, ambayo katika taaluma inafahamika kama syncopation, inafanya ubongo ama akili ya muabudu isiweze kutafakari. Hii inakuwaje? Najua unakubaliana na hilo, na kama ndivyo inakuwaje mpaka ubongo mwanadamu usiweze kutafakari katika ibada ikiwa tumeanza kucheza na hayo mapigo? Ni kweli. Kwa upande wa kiroho, labda tuanze kwamba kwa kusema hivi, kitu fulani kuwa kwenye utamaduni wako, hiyo si kigezo kwamba pia kinafaa kwenye mambo ya kiroho. Tunazo tamaduni mbalimbali, wengine tunakula nyama mbichi, tuna keketa au kutahiri wa kike na wa kiume. Vitu mbalimbali tunafanya kwenye tamaduni zetu. Tunakula damu. Sasa kitu kuwa tu kwenye utamaduni wako, akikifanya hicho kitu kiwe ni sahihi. Yes. Lakini pia hata kama ni sahihi, sio lazima kiwe sahihi kwa upande wa kiroho, kinaweza kuwa sahihi kwa upande mwingine.
Sasa tunapokuja kwenye sifa ya hiyo syncopation ambayo umeisema vyema, syncopation kitaaluma kwa upande wa muziki tunamaanisha kwamba sehemu ambapo kuna pigo zito wewe uweze kuweka pigo dhaifu, na penye pigo dhaifu weke pigo zito. Kwa unapofanya huo mchanganyiko au hayo mageuzi, tunasema sasa hapo umefanya syncopation. Sasa labda tunaweza tukafanya hata mfano huu. Tukiimba wimbo kama huwa napenda kutumia kama mfano. Yesu kwetu ni rafiki. Sasa kwa namna unavyoimba ule wimbo una mapigo manne. Sasa tunaposema mapigo manne, maana yake pigo la kwanza ndilo pigo la nguvu, alafu yale matatu yanayofuata yote ni dhaifu ukilinganisha na ile pigo la kwanza. Japo lile la tatu huwa lina nguvu kidogo ukilinganisha pia na la pili na la nne. Lakini kwa sasa huenda ili twende sawa, pigo la kwanza kwenye muziki ndio linakuwa na nguvu, na yale mengine yanayofuatia kama ni matatu ni mawili yanakuwa ni dhaifu. Sasa tujaribu kwa kuimba hivi. Tunaweka nguvu zaidi kwenye pigo la kwanza kwenye wimbo huo Yesu kwetu rafiki. Kwa utaimba Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia. Hapo nimeweka nguvu kwenye ile pigo la kwanza. Sasa ngoja nijaribu kuweka nguvu kwenye pigo la pili. Taanza Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia. Sasa tutagundua kwamba sasa ninaimba tofauti na ambavyo muziki unahitaji. Tuweke pia mwelekeo ujue kwamba kila lugha, kwa maana hizi tunazoziongea iwe ni Kisukuma, ni Kiswahili, ambavyo yote hivyo ni Kibantu, watu wa Ulaya na wengine, kila watu wana mfumo wao namna gani mapigo yawepo kwenye lugha. Vivyo hivyo muziki na wenyewe una kanuni yake kwamba pigo la nguvu liwe sehemu gani. Sasa muziki tunaotumia kwa sasa hivi pigo la nguvu linakuwa ni ile la kwanza. Kwa unapochepusha tu lile pigo la nguvu likawa kwenye sehemu ya pili au ya tatu au sehemu nyingine yote isipokuwa hapa kwenye sehemu yake halali, tunasema hiyo ni syncopation. Maana yake muziki sasa umekwenda tofauti. Sasa kitu hicho kinapotokea kitaaluma, kisayansi, inasema kwamba inasababisha ubongo au mwili usiweze kutulia. Unaufanya ubongo wako au mwili wako uweze kuwa na mihemko. Ni njia moja wapo, ni kitu cha muhimu sana kwenye muziki kinachofanya muziki uweze kusisimua mwili. Yes. Kwa moja wapo ya kitu cha muhimu sana au cha nguvu, huenda ndicho chote pekee kinachosisimua mwili au kinachofanya mtu uweze kufurahia muziki na uweze kucheza, ni hiyo syncopation. Namna gani ikichezeshwa iweze kukufanya uweze kusisimka. Sasa unapokuja kiibada, ibada huwa ina focus zaidi kwenye roho na akili na sio kusisimua mwili. Sasa kusema tu kwa sababu kwamba muziki wetu wa asili unasisimua zaidi, kwamba sasa tuendelee na asili yetu tusisimuke kwenye ibada, sio jambo salama. Kwa sababu ibada tumeambiwa kwamba imetupaswa kuabudu katika roho na kweli. Inahitaji akili zako timamu na sio zilizochangamka. Kwa hiyo lazima tuwe makini kwamba nyimbo zetu, na in fact hata falsafa yetu inasema kwamba haikatazi moja kwa moja syncopation, lakini nasema tuwe waangalifu. Isiwe saturated, isiwe ni mingi. Ukiwa na syncopation moja, mbili kwenye wimbo wako is okay. Lakini sio kwamba sasa wimbo mwanzo mwisho iwe ni syncopation, mapigo yale yaweze, maana sasa mwili utakuwa umepewa nguvu zaidi kuliko akili na roho katika kuabudu. Wakati kwenye bano ipaje kuwa soba, watu wawe ni watulivu, awe na akili timamu, ajue anachokifanya. Lakini unapotumia muziki ambayo ni syncopated, mara nyingi roho inakuwa ni kama imefungwa na akili nazo zinakuwa zimetulia. Tunapocheza muziki hiyo ya tunasema inachangamsha huko, ni then bongo flavor, tunacheza, tunavua nguo, tunanyanyua mikono, nafanyaje, kinasababisha tufanye hivyo ni hiyo midundo ambayo ni syncopated. Sasa wakati mwingine hata unafanya unajisahau kama kujua wewe ni nani, uko wapi, uko na nani. Sasa kitu hicho kisingehitajika sana kwenye ibada tunapokuwa tunaifanya, maana yake imetuhitaji kutulia. Kwa lugha nyingine ni kwamba naamini hata katika tamaduni zetu
sio kila muziki kwa sababu tu unao kwenye utamaduni wako, huo muziki unakufaa kwenye ibada yako hata kama ni ya kitamaduni. Wenda tungetafuta muziki ambayo ni mizuri zaidi kwenye tamaduni zetu kwa ajili ya kuabudu. Sasa inakuwaje zaidi baada ya kumfahamu Mungu wa kweli? Maana yake imetupasa kuwa waangalifu zaidi. Nafikiri kanuni inatuambia hivyo kwamba tuwe waangalifu katika kuchagua aina ya muziki tunaotumia. Hii ni kutaka kutuambia kwamba sio kila muziki ni sahihi katika habari ya ibada. Lazima uwe na elimu sahihi itakayo kusaidia kujua ni kipi nikifanya ili niweze kuabudu katika roho na kweli na sio katika mwili. Nimalizie na fungu linasema kwamba kwa kawaida mwili huwa ni dhaifu. Nafikiri ukisema hilo kitu ya Yesu, mwili ni dhaifu. Sasa mwili ambao ni dhaifu uweze ukaufanya kuwa ndio uwe na nguvu kwenye ibada, uweze kuzidi akili pamoja na roho yako. Kwa kwenye ibada imetupasa roho iwe na nguvu na akili zetu ziwe timamu kuliko mwili. Roho wa Mungu hajihusishi na kunyanyua miili yetu kusisimka, hatokei kwenye msisimko wa namna hiyo. Nafikiri ndio falsafa yetu tunavyotuambia. Na wakati mwingine imekuwa ni mtego nafikiri wa shetani akijitahidi sana kutusisimua kupitia huko. Na kweli tunapoimba hivyo tumesisimka, sema ibada ile ilikuwa ni nzuri sana. Watu walimba vizuri, tulichangamka bila kujua ni nini kimetuchangamsha kwenye huo muziki. Nafikiri tungejiuliza zaidi kwamba ni nini kimetuchangamsha mle kuliko kudhani tu tulichangamka. Kumbe hatukuchangamka katika kitu ambacho ni sahihi. Asante. Nashukuru sana. Miongoni mwa muziki ambao kwa mitindo yake umekuwa na sifa kubwa ya kuwa na rhythm ambazo zimekuwa syncopated, wamechezesha hizo mapigo madhaifu na mazito, ni pamoja na muziki wa jazz. Ndani ya falsafa yetu unatajwa kuepukwa, tunasisitizwa kuepukwa. Reggae pamoja na kwamba haijatajwa kwenye orodha, hatuwezi kusema sasa haijatajwa ama singeli haijatajwa basi mimi sina shida na huu. Lakini kwa sifa ambazo tumezitaja tukifanisha jazz ambayo imekuwa na hiyo sifa, reggae pia ina hiyo tabia. Unadhani hii ndio sababu ya moja kwa moja ya kwamba tukija mtazamo wa kiroho tunazuiwa kutumia muziki kama jazz ama rock na reggae ambao hata kama haijatajwa lakini inabeba zile sifa? Ni moja wapo tu ya sifa. Ya kama ulivyosema jazz, reggae ni muziki ambayo sehemu ya pigo zito inakuwa ni dhaifu, sehemu ya udhaifu inakuwa ni zito. Na hivyo inakuwa inakufanya ni kama hautulii, ni kama uko baharini na upepo ni mawimbi hapo. Kwa hiyo unapokuwa unatumika ule muziki unakuwa unakufanya uwe ni mchangamfu zaidi kuliko kutulia na kuwa msikivu na kufuatilia. Kwa hiyo ni moja wapo ya sifa tu, ndio maana zikatajwa pale kwamba ni vyema tuepuke muziki ya namna hiyo. Kwa sababu ni kwetu tutachangamka kwenye ibada, lakini huo uchangamfu hauletwi na akili timamu ya kiroho ya neno la Mungu, bali ya kitu fulani kilichoingizwa kwenye huo muziki kama catalyst, si ndio kusemaje, kichocheo fulani. Kichocheo kimo mle ndani, kwamba unajua au hujui, kichocheo kikishawekwa lazima tu utachangamka, sababu hauna namna, na ndio kazi yake. Sifa nyingine ya muziki hiyo tunasema ni kwenye chords zake pia jinsi zinavyokaa. Sasa swala la kodi hili ni swala la pia la kusoma kwa muda fulani. Mfano tulisema mwanzoni unapoimba do re mi fa sol la ti do, hapo ni octave moja. Hapo ndani kuna sauti kama 7 au 8 ukiweza kuziita hivyo. Sasa kodi huwa zinapangwa kwamba ukichukua noti ya kwanza utaruka moja utachukua nyingine. Utaruka moja utachukua nyingine. Kwa kodi ya kwanza kwa mpangilio ambao tumeuzoea sasa, utachukua do mi so. Sasa ukichukua hizo noti do mi so, sauti noti 3, maana yake zilizobaki kule juu ili uweze kukamilisha octave yako imebaki la, ti na do yenyewe ambayo ni sawa na hii ya kwanza. Sasa kama utaendelea kuongeza sauti ziwe 4, maana yake kuchukua do mi so utaenda na kuchukua T. Sasa ukishachukua tu sauti ya T
maana yake ni almost ile octave yako imeisha. Lakini utagundua pia kwamba hiyo noti ya juu uliyochukua ya mlio wa T imeachana umbali mdogo sana na ile noti ya kwanza uliyochukua huku. Kwa hiyo tayari kunakuwa kama kuna mgongano wa sauti. Sasa mojawapo ya sifa pia ya muziki wa jazz yenyewe inakuwa ina noti zinazo, kwa unaweza kutumia lugha nyepesi kwamba noti zinazogongana. Inakuwa na hizo noti wanaojua muziki wanasema ni 7th chord inakuwa na noti zote 4 full. Kwa muda wote sauti zinakuwa kama zimegongana kwa namna fulani hivi. Kwa ni zaidi ya sifa tu hiyo ya strong na weak beat, zipo sifa nyingine mbalimbali ambazo ndio maana falsafa yetu ikatuambia kwamba ni vyema muziki ikaepukwa. Sasa noti zinapokuwa zimekaribiana au kugongana kwa namna hiyo, pia zinatupeleka kwenye kitu kinaitwa ni suspense. Muda wote inakuwa ni kama roho yako iko juu. Iko juu, ni kama haitui. Sasa kwenye mbao tunataka roho itulie, akili zitulie. Lakini hizi noti zinapokuwa zimekaribiana hivyo, inakuwa nipengeze kitu kama ni discord. Sasa discord inakuwa inaweza kuletea, neno discord ni kusema kwamba ni kama hakuna maelewano fulani hivi yanapungua. Sasa hiyo ikizidi kwenye muziki pia maana yake ni kwamba akili zinakuwa zitulii. Sijui niweze kutumia mfano upi ili tuweze kuelewana kwa maana ya sauti kukuacha kwenye suspense. Labda nitumie mifano ya maigizo. Wengi watu tunasikiliza hizi tunaziita series wanamaliza labda wanapoiachia pale vile, sijui ni sinema, sijui ni film, sijui ni kitu gani. Yani inakuwa imekuweka kwenye hali ambayo unatamani kesho usikose, lazima usikilize. Na kama ni ya kununua ni bora hata usile, ili mradi ile pesa yako ununue kipande kinachofuata uweze kukiona kwamba hivi waliwezaje kutatua. Sasa muziki pia kwa namna ambavyo unatungwa wewe unakuwa na vipande vya kukuweka kwenye suspense na kukuondoa. Kuweka na kukuondoa. Lakini muda wote tunatamani muziki uweze kututuliza. Sasa muziki ya jazz yenyewe mwanzo mwisho inakuacha tu kwenye suspense. Kwamba haitaki uweze kutulia. Sasa ibada inataka tuweze kuwa soba, tuweze kutulia. Kwa hiyo kuna sifa zaidi ya moja kwa nini muziki ya reggae, jazz inakuwa inashaurika kwamba isitumike kwenye ibada, kwa sababu haitatufanya kutulia, itatufanya tuweze kuwa kwenye mihemko. Asante sana. Nashukuru sana, muda wetu umetufikisha ukingoni mwa kipindi cha siku ya leo. Na nikushukuru sana, lakini pia mpenzi mtazamaji nimshukuru kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Ni kushauri pia kutafuta kuwa na falsafa ya muziki wa Adventista wa Sabato, kuwa nayo ili tunapoongea mambo kama haya tunaweza kufahamu ni wapi yanatoka. Katika siku ya leo nimekuwa naye Mwalimu Heri Kaare, mimi ni Jacob Mang'ombe, hii ni Mama Muziki. Karibu wakati mwingine.